wapi ule DJ? Ulipatapia sawadi kwa hapo chini. Ili tufanya kazi ya muhimu, tupiane kama ka, MC. In Jesus' name, amen. God bless you. I'm not going to do it.
legele kweli jamani. Amen. Tushangilie kwa watu huo mpendo wa ajabu katika jina la Yesu. Ningeomba kapo kwa this way. Ukifika kwa ofisa na kupatia barua ya kuandikwa kazi na Eric. Haya, twende. Ah, twende bidii ongeza kwenye kinyo. Ni agani ngorowa ribaramba mimi najua mko na njaa ninaona mwingine akicheka hapo nasikia unafikiri anacheka kumbe ni njaa mimi ningekula kama matumbo tena hapa matumbo tena tumlana shika tu kidogo kidogo tu tunamaliza wapi ule mwimbaji nataka aimbe tu leo na anaitwa Sharon wewe Hiyo ni ya kikazi peke yake ukipiga DJ Ken atakupata pale ama DJ Selector utapata hiyo simu atareceive kama uko na haja sana utanipata kwa hiyo namba asanteni Mungu awabariki sana langa pao haitaki wewe kwa hiyo